Msanii King Kaka kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza kwamba amefanya ama anafanya remix ya wimbo wake Maliza na Pombe, ambao original alifanya na Mviri pamoja na Ben Soul. Sasa King Kaka bwana anatafuta msanii kutoka kwa audience ama kutoka kwa mashabiki zake, ambaye atakuwa ana join wasanii sita ambao tayari washa rekodi remix ya Maliza na Pombe. Asa Kaka anatafuta msanii wa saba ambaye atakuwa anawajoin hao. Asa hiyo challenge ameirusha kwa public kwamba kama unahisi kwamba una uwezo wa kuchana ama una rafiki yako ambaye unajua kabisa kwamba ana uwezo wa kuchana, mwambie aingie pale YouTube, a download instrumental, a record, alafu anamtag King Kaka, alafu Kaka atakuwa anachagua msanii huyo siku ya leo ambaye atakuwa anajoin, na video ya wimbo huo itakuwa inashutiwa Jumapili hii. Au sio bwana? Sasa all the best. Asa kama unahisi kwamba una uwezo wa kuchana, ingia pale YouTube, chukua instrumental hiyo, record 8 bars, alafu utakuwa unamtag King Kaka, alafu atakuwa anachagua mshindi, alafu utakuwa unaingia kwenye remix ya Maliza na Pombe. All the best. Au sio bwana?